prépare la musique, batatuingisha tu mukantike moya kidogo, le temps que tu prépares ton cœur pour écouter la parole de Dieu. Na huko nasema tena Mungu aongee na wewe asubuhi ya leo avec un chant doux et on prépare nos cœurs. Je lèverai ma voix pour l'adorer, car il est saint, saint, saint. Je lèverai ma voix pour l'adorer, car il est saint. Gloire à toi Seigneur Jésus pour ta présence en ce lieu. Merci Seigneur Jésus. Amen. Tunanyenyekea Bwana asubuhi ya leo, kula chakula ambacho umekiweka mezani kwa ajili yetu kibarikiwe, na wote watakao kula pamoja nami wabarikiwe, na neno lako litupe uzima, litupe maarifa, tupatie kuelewa na kujua tena zaidi, sababu nasema heri wao wanaofahamu, wanaosoma na wanaofahamu. Alafu Bwana, tunasoma na tunataka utufahamishe, na hii ni kazi za Roho Mtakatifu. Uko hapa sababu tuko hapa, wawili watatu kwa jina la Yesu tunasimama mahali pale, na sisi tunakukiri, tunajua unatufundisha, sababu umekaa ndani yetu, unatembea nasi. Tunapokaa unakaa, tunaposimama unasimama, katika hatua zote wewe yu pamoja nasi. Ndio maana tunajua tena muda huu ni muda ambao umebarikiwa tayari, muda ambao utatujaza furaha, utatujaza ujuzi, na utazungumza nasi. Tutendee mema katika yote kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Utaweza kukaa. Kujifunza leo. Nataka tumekaa nafasi za mbele, sababu watu wengi na tukamate hizi nafasi za mbele, itakuwa vizuri. Tukikaa vizuri, watakao kuja nyuma wanakaa nyuma, tukamate hizo nafasi za mbele, itakuwa vizuri. Nimekuwa nikiongea kwamba tunajifunza leo, sababu juma hili tumeliita juma la kufundishana. Alafu asubuhi hii Mungu amenipa neema na kibali ili mimi niwe mwalimu nitakayeongeza kitu kwa imani tulionao, ujuzi tulionao. Tunasoma maandiko mawili. Andiko la kwanza ni Marko sura yake ya 11. Andiko la pili ni Luka sura yake ya kwanza. Katika Marko sura yake ni ile ya 11, alafu tuanze verse la 12, tutashimalia verse lake la 14. Tutasoma maverse mbalimbali. Karibia tute chapitri la tutakamata nane maverse za msingi ambazo zinaelekea somo ya leo. Tukitafuta somo yetu ya leo
Inasema tumpe Mungu shukrani zetu kwa mambo makuu aliyoyatenda. Tumpe Mungu shukrani zetu kwa mambo makuu aliyoyatenda. Baba mwalimu, umepata? Tumpatie mchungaji microphone. 11, 12 hadi 14. Marko 11, 12 hadi 14. Hata asubuhi yake walipotoka Betania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini mwenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Tufuatane vizuri, usikilize usomi, ufuate kwa makini, sababu usipoelewa usomi hautaelewa nitakayoyasema. Tufuate kwa makini kabisa. Rejea mchungaji. Hata asubuhi yake walipotoka Betania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini mwenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Ajabu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Tumemaliza, tunaweza achia pale. Rudia 14 mwalimu. 14. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Amen. Amen. Hii ni text yetu ya kwanza. Naweza niongezea sauti kidogo sababu imeanza choka. Alafu tuangalie text yetu ya pili. Tunaipata katika kitabu ya Luka. Injili kama alivyoandika Luka, mwandikia Theophili. Alafu tuanze versi yake ya kwanza mwalimu. Luka sura 1:1, tunaenda na usomi hadi karibia 12. 1:1. Kwa kuwa watu wengi wameitia mikononi tangu kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona, na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale yaliyofundishwa zamani za Herode mfalme wa Uyahudi. Palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abia, na mkewe alikuwa mojawapo ya wazao Elizabeti, na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakaendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya kuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba, na makutano yote ya watu walikuwa
wakisali nje saa ya kufukuza uvumba. Akatokewa na amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukuzia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. 12. Ongezea 13. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na makao ya Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. 14. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Amen. Amen. 26. Mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Zakaria. Amen. 26. 26. Mwezi wa 6, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti. Endelea. Kwa mwana mwali bikira aliyekuwa amepoposhwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali Mariamu. Akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu, uliyepewa. Pale kuna kitu umetambuka mwalimu. 27. Kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposhwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali Mariamu. Kuna kitu kinakosekana pale. Nani amepata? Mpatia sote. Anjia pale ku 27 tu. Endelea ku 27 ukapata. Kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposhwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Sawa. Na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Maria. Okay, endelea. Akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akamjibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujalia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu
ni wa sita kwake yeye aliitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ilivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kumwamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Amen. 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 Mchungaji, Mungu akubariki sana. Umesoma vizuri sana. Kuna mambo natafuta kuyaongea. Mungu ameyaweka barikiwa. Na baraka hizi hazitakubariki kimawazo tu, zitaneemesha mwaka mzima. Niliwaambia jana, mwalimu anapoongea kitu cha uzima, semeni amen. Tunajifunza juu ya maandiko haya mawili ambayo tunazungumzia kichwa kinachosema tumpatie Bwana shukurani kwa mambo makuu aliyoyatenda. Maana yake kukiwa mambo makuu, verset 49 ya Luc chapitre 1, ndio hatufikie pale, inasema ile kukiwa mambo makuu, maana yake kuna na mambo madogo madogo. Na sisi wa Kristo wengi inatokea tunarizika na mambo madogo madogo, na unaona mtu anajikuta ameenea kabisa, na ukimuuliza unafurahia nini anapoeleza, unaona ni mambo madogo madogo. Mtoto mdogo wa umri chini ya 5, huyu ukimupatia biskui inatokea anarizika. Juu ya nini? Ya biskiti. Lakini kijana ama binti ambaye amepanda juu miaka 17 ama 12 hawezi rizika kwa biskiti. Anapanda kiwango na anaanza kuyatazama mambo tofauti. Ili aseme amerizika, inabidi awe amepata kitu cha heshima kubwa kuliko biskiti. Tulipokuwa watoto wadogo wadogo, tulikuwa naambia wazazi tutaniuzia bombo. Lakini à l'âge de 20 ans ukiambia mzazi atakuzia bombo, watasema kitu haiko sawa. Ikatokea tumefika umri ya uzazi ya uzee, tunarizika na vitu vikubwa kuliko tena huyu binti ama kijana wa miaka 17. Maana yake katika maisha pana utofauti ya mambo yanayofanyika. Na hapa katika Luka anatuambia tujifunze kumshukuru Mungu kutokana na mambo makubwa anayoyafanya. Maana yake mwalimu Luka anasema ikitokea Mungu amefanya madogo madogo usimshukuru. Na wachanganya kidogo. Huyu ni Luka, si wengine wa injilisti. Luka yeye anasema tujifunze kumshukuru kwa mambo makubwa tu, madogo tuyaache kwanza, sababu hata wachawi wanaona madogo. Amen. Nataka unipe sikio, nitaongea kabisa, alafu unifuate na macho ya imani, masikio ya imani. Mungu akupe neema hii. Mimi siingie katika Biblia yote leo, nashimamia maandiko tumeyasoma kwa malengo ya kitu fulani. Luka anatuexhorte, anatuhimiza kuwa na macho ya kutazama makuu Mungu aliyoyafanya. Makuu tike, tuachane na mambo
madogo madogo, sababu yapo madogo madogo anayofanya ya ambayo ninaweza kuyaita ya kawaida, na kuna pia mambo makubwa ambayo Mungu anafanya katika maisha ya wanadamu. Unaporizika na madogo, makubwa hayatokei. Najua kuna andiko linasema hivi ya kwamba atakaye kuwa mwaminifu katika machache ndiye atakaye kuwa tena na mambo makubwa pia, sababu atakuwa mwaminifu. Ninaacha hizo shairi, ninakuomba kwa shairi hili kwa malengo. Kuna shuhuda ambazo unaweza ukashuhudia, na watu ambao wanasikia shuhuda zako wanasema siangenyamaza tu, basi ile ni jambo la kushuhudia hivi, siangenyamaza. Na kuna zingine shuhuda unapozisema watu wote kinywa zinafanya nini? Zinabaki wazi. Nataka Mungu katika mwaka hii ambao tumeianza, ametupa neema ya kuingia, akutendee mambo makubwa ambayo watu watakapoyasikia kinywa zibaki zikiwa wazi. Watu watakapoyasikia washangae, wajiulize imeanza namna gani, imetokea namna gani. Mambo Bwana atayafanya, si kwamba hakufanya jana, alifanya jana, lakini maombi kwa ajili ya mwaka Bwana ayafanye, atokeze tukizo ambazo wote watakaosikia, wakubwa kama wadogo, watakapopokea shuhuda unazosieleza Bwana amefanya hili, wabaki katika mshangao, wabaki ndani ya admiration, wajue ya kwamba unaye Mungu aliye tofauti. Amen. Saidie kuangalia mtu ambaye unakaa naye, mwambie Mungu akutendee mambo makubwa. Ninaona watu wengine hawaambii wanaokaa nao. Mwambie tena Mungu akutendee mambo makubwa. Kama mtu hakuambia unayekaa naye hana nafasi, inawezekana ni mchawi. Ambia jirani, muangalie pia. Ambia jirani vizuri, Mungu akutendee mambo makubwa mwaka huu. Basi ukikaa na mtu ambaye hakutakie mambo makubwa, hana nafasi, haina shida. Kama hakukuambia sogea pia ikala huko. Ninaona binti moja anahama sababu hawakumwambia makubwa dada. Ukikaa kwa mtu ambaye hazungumzi nao, hana nafasi, haujakosea. Inawezekana alitumwa hapa. Mpaka hapo tunafuatana. Kama ni ndio mnasema ndio. Kama hamunijibie nitahama, naenda fundisha nje. Alafu sababu unajua mnafanya kazi, tuingie katika maandiko. Tunaanza andiko la kwanza tulilolisoma. Unajua Biblia tukiisoma kwa haraka hatutoshi baraka. Tukisoma tu kwa haraka Biblia, unasoma tu na macho ya kawaida, hautapata ujumbe ambao Mungu amelenga. Zaidi sana maneno aliyoyasema Yesu, sababu alikuwa anasema kwa fumbo. Hata wanafunzi wa karibu hawakuwa wanaelewa. Biblia inasema walipokuwa wakifika pembeni wanamuuliza mwalimu, wakati ulisema hivi, ulitafuta sema. Sasa sisi wa Kristo wa leo hatuna wakati ya kwenda kuuliza Roho Mtakatifu, wakati hapa waliandika hivi, walitafuta sema ni, hatuna ile wakati. Tuangalie kwa macho ya kawaida, mwalimu, pole pole. Tusikilize, sababu kuna wale wamesahau tulisoma kitabu gani, walisema nini, alafu tuende pole pole mwalimu. Ukisoma kwa kawaida utawaza tu wanasema juu ya mti. Marc chapitre 10 le verset 12. Marc chapitre 11 verset 12. Verset 12. Tusikilize pole pole. Unayekuwa na Biblia, angalia, tupa macho ndani ya Biblia yako. Hata asubuhi yake walipotoka Betania, walipotoka Betania, aliona njaa. Yesu akasikia njaa. Akaona kwa mbali mtini mwenye majani. Ukiachia pale utatoka mwa ile text ukisema Yesu aliona nini? Aliona mti yenye iko nini?
akaenda ili labda aone kitu juu yake. Achia pale kwanza mwalimu. Tukiachia pale, nikiwauliza mulete baraka, tasema nini? Ama nikikuuliza mumesikia nini ndani ya vyenye mwalimu amesoma, mwingine atasema nimesikia, akasikia njaa, ekodimu. Wengine nimesikia muti, wengine nimesikia majani, Ecole de Dimanche. Hawajapotea, wamesikia lakini hawajaelewa. Alafu nimetumwa hapa ni kuelewesha kitu kimoja juu ya ile text. Alafu tunarudia kwa masomo, avantage ya masomo joi sasa. Najua huko kuna watu wanaongea Kifaransa na wanajua Kifaransa vizuri. Biblia inasema Yesu akasikia njaa alipokuwa akitoka Betania. Akafika mahali fulani, njaa ikamsukuma kutafuta solution. Kisha waseme akaona mti yenye imeyala kwa bimayala, akatamani kupata kwake nini? Kitu. Frase ilisema in shows, kitu. Hapana matunda, kitu. Amen. Amen. Kumuti kuna kuwaka matunda. Sawa, ndio maana katika kitabu ya Injili kama alivyoandika Yohana 15 inasema tawi lisipokuwa kwenye mti, alafu kama halizai nini matunda, linafanya nini? Hawakusema kama haizai kitu. Biblia ilisema kama haizai nini matunda, inakatwa. Lakini hapa juu ya mti Yesu anaenda tafuta kitu, sababu hauwezi ukasikia njaa. Narudia katika mawazo ya kawaida ya kimtu, hauwezi ukasikia njaa kisha unaenda msoko unaenda uza marakucha. Mtu mwenye anakula marakucha ni mtu mwenye alikula chakula. Hivi ndivyo siasa ya kianadamu inatuambia. Hauwezi kula marakucha, unakula matunda ya damu, kisha unasema umekula nini? Chakula. Never. Yesu akaenda apate kitu kwake. Sijui ndio vile lugha yako ilisema. Yesu akaenda, apercevant de loin un figuier qui avait des feuilles. Il alla voir s'il trouvera quelque chose. Na wakati alipoikaribia hakupata kitu, ila alipata majani. Alafu tuangalie verse yake ya 14. Inatupatia ina complete, inatuambia ni kitu gani ambacho Yesu alikaribia. 14 akajibu akawaambia mbele, akawaambia tafadhali, akajibu akawaambia tangu leo hata milele. Ile ni Swahili Zanzibar. Musu Swahili Kongo iko asili matunda kwa Swahili Kongo iko Swahili Kongo inasema akajibu akasema kwake hata milele mtu asipate matunda kwako. Akajibu akasema kwake. Zingine Swahili zinasema kwako. Prenant alors la parole, il lui dit. Mwenye anajua Fransai wa mzuri kwa nani? Anajua Kifaransa vizuri? Mwenye hakusomea kama Momenti alipita kwa masomo ya mzuri, anajua Kifaransa, anajua kukipekua vizuri sana. Na kama hamuko, mimi niko hapa nitawasaidia. Niwasaidie tuende haraka. Wanasema akala parole il lui, kama ni virgule, kama ni pointi mbili wanaweka pointi mbili. Il lui dit, il c'est la troisième personne du singulier.
Alors, lui, c'est un pronom personnel. Hawawezi employer pronom, un pronom personnel négatif. Wakisema il lui dit, tukitraduire littéralement, tunatoka mu kitabu ya Watanziba, alafu tunaitraduire mu lugha yetu, tutasema Yesu akamwambia. Ndio vile normalement anakuwa mtu, anakuwa mti. Amen. Yesu akamwambia. Hapana, Yesu akakiambia. Ukisema Yesu akakiambia, umebadilisha maandiko. Maandiko inasema Yesu alipokosa kitu kwake, ndio vile Swahili inasema kwa mtu sio profound, na exegese ya ile text. Mtu hawezi sema ile usepale ni kwa mtu negative. Lakini unaweza sema pale ni kwa papa Ashile. Na muparsele ya papa Ashile muko nini? Muko mti. Alafu tukienda haraka kwa kusoma, utamaliza kusoma ukijua hizi Mungu Yesu anasema juu ya mti, ikiwa Yesu anasema juu yako wewe mti. Hapa Yesu haiko anaongea na mti kama mti, lakini verse 14 na sehemu ya 12-13 inatuonesha kwamba Yesu akaongea na mtu. Unajua na Yesu si mwanadamu ili aweze kudanganyika. Yesu haezi enda tafuta kwenye anajua gizi hakuna. Kwa nini Yesu analaani mti ambayo nimesema haiko mtu bali ni mtu? Yesu alikuwa anajua gizi iko na kitu. Yesu aliposikia njaa akaenda kwa ule mtu ambaye jina lake haliandikwi, nikikuja siku nyingine nitawaambia jina lake. Yesu akaenda kwake akamwambia, nimesikia njaa, nipe chakula. Kisha huyu mtu akamjibia akasema hakuna. Kisha Yesu akakosa roho ya remerciement, akamkutanisha na esprit ya ingratitude. Nimekupatia Yesu iko na uwezo wa kujua linalitia nyumba yake. Juu yeye ndio mwenye alijiingiza hapo. Yesu iko na uwezo wa kuangalia konta banki ya ule mtu, anajua gisi iko na franc. Yesu iko na uwezo wa kuangalia mposha, anajua gisi mko quelque chose. Yesu iko na uwezo ya kuangalia mchungu yenye iko mafuta, anajua gisi mko chakula. Na ndio maana mkiangalia Yesu alikuwa na watuma wanafunzi wake mahali ambapo wanajua huko kitu. Muende mahali fulani, mtakutanisha mwana punda amefanya nini? Amefungwa. Na mtu akiwauliza mumwambie, Bwana anafanya nini? Anahitaji. Na wanafunzi wakienda wanakutanisha punda au hawakutanishi punda? Yesu alifika usangapi? Jua gizi kuko punda. Shida ya hii text kwa mtu ambaye alimleta kwa mfano ya mti, shida lake ni nini? Ni kushikana kitu ambacho Yesu amemtendea. Hata niwatolee mfano ili muelewe. Sijui kama huku mtakuwa na meme context na kwetu leo Butembo tumezingirwa sana, ama haiko kuzingirwa, tumebarikiwa sana na wakimbizi wa déplacés de guerre. Na kila mara hawa wakimbizi wanapita kwenye milango, kwenye maduka, wanapita kwenye maparcelle wakiomba kitu kidogo wasaidiwe. Na nyakati zingine wanafika nyumbani kwetu, tunawaambia hakuna. Ndio probleme ya upapa. Nani alikuambia gizi ule ambaye anafika kwako ni mkimbizi? Si anaweza kuwa ni malaika? Amen. Mnajua siku hizi za leo Mungu akitutembelea hapa Kisangani, atakuya anavala gisi mnavalaka. Hata kuya na robe, niliongea na papa chako nikamwambia hiyo. Leo Mungu akakuya hapa, hata kuya na robe, atakuya gisi tuko.
Kama ni mpapa anaweza pia anavala vest, anaweza pia anavala polo. Ndio maana kila mara ndani ya ibada wakiwaambia salimia aliye pembeni yako, msalimie na furaha. Haujui ni nani. Unaweza msalimia na maisha yake kabadilika sababu umekuwa contact na yeye transferie. Aparishie wa malaika imeisha. Hapana. Leo wanaonekana kwa wengi sana. Lakini wengi kati yetu wamewakimbiza na wamewakataa nyumbani kwao wakiwaona na macho ya kawaida. Mungu akupatie macho ya kuona utofauti kati ya watu. Anasimama kwenye lango la uwanja wake chini ya mti, iko anafanya meditation. Biblia inasema watu watatu. Biblia mwandishi mwenye anaandika anasema watu watatu wakapita wao kwa Abrahamu. Mwandishi iko na macho ya kawaida, yeye aliona watu watatu. Lakini Ibrahimu alipowaangalia hakuona watu, akaona Trinity. Amen. Mwandishi anaona watu watatu, lakini Ibrahimu anapowaangalia anaona Mungu, hakuona watu. Na kuambia inawezekana kuna siku moja malaika amekuomba akijua una pesa, akijua una kitu cha kumsaidia na ukasema hakuna. Alafu akakuangalia akasema ungelijua niko nani. Kisha akapita. Wengi kati yetu hatuishi muujiza kwa sababu ya kukua wachoyo. Unajua tunajaribiwa kwa njia mbalimbali. Mungu anaweza kutumia mtoto tu. Roho Mtakatifu anaweza jionesha kama katoto kadogo kenye hakana mapapa hata. Kanavala na uniform na kapitula kakutoboka nyuma. Kanabeba na kashashe mgongo. Kanakukutanisha mmoja kanasema mama wamenirudisha. Kama huko na $7 nisaidie niende fanya exam. Toka asikilize mama. Kanajiendea. Na umepoteza yote. Kwenye malango ya maduka yenu wangapi mnawarudisha? Wangapi mnawarudisha? Mnawaza Mungu mtamuona kwa sura gani? Huyu baba hakuwa na macho ya kuona Yesu ni nani. Alimuona mwanaume tu ambaye anatembea na wengine washenzi, alafu wanakuja kumkulia chakula chake ambacho amekichokea kwa siku nyingi. Akawaambia kwangu hakuna chakula, ikiwa Yesu anajua chakula hicho. Alafu akamlaani. Akasema kwa njia leo yenye huko navyo tu ya mwisho, hakuna mtu mwenye atakulombaka tena. Hakuna mtu mwenye atakuliaka mwako. Maana yake la sterilite imeingia nyumba yako. Wakisema hakuna mtu mwenye atakuliaka kwako, ikiwa huko na mume ama huko na mke na watoto, maana yake hata watoto watakula matunda ya laana ambayo umeipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa piga mkono. Tusiwe watu wa kujibu haraka. Usiwe mtu wa kuongea haraka. Haujui mtu amesimama mbele yako ni nani. Inawezekana ni ujumbe. Inawezekana uwe na mfano ya mtu yenye kujaa mayani pasipokuwa na tunda. Sijui ni Yesu ameileta, sijui ni nani ameileta. Wasomaji wa Biblia mtanikomplete, sababu nilisema mimi sijui pekee yangu Biblia. Hapana, ninajua kasehemu, Papa Shili unajua kasehemu, Reverend Jacques unajua kasehemu, na mwingine mama anajua kasehemu, alafu tukiweka pamoja tunajua Biblia. Amen. Mimi sijui Biblia yote, ninajua sehemu tu. Na ninaendelea kutafuta nijue davantage. Wewe kama umejua ubarikiwe sana, uwe mwalimu wetu sisi wote. Hii mfano inatolewa katika Biblia, ambayo pana baba mmoja tajiri alipenda afanye karamu, aifanyie Mungu. Najua nani chako linatasema ni Ibrahim, sijui ni Ibrahim ama ni nani. Lakini alipofanya sherehe akamwalika Yesu, akamwalika Mungu akuje akule kama Mungu.
Alipomaliza kuandaa meza, nyumba, uwanja, kapamba, akafanya vyote safi. Kisha Biblia inasema Yesu akachelewa. Kwa nyakati za mchana mvua ikafanana kama inanyesha, alafu kamuzee kenye hapa mbele hii meno mbili shakaisha ishaanguka, sura imegunjamana sawa sosete ya mtu ambaye amezeheka miaka pasipokuwa na pesa. Kanavaa kashati kadogo tu, miguu yote chini iko nje pasipo viatu, na akitembea ni kama miguu ambayo inatarajia kusikia mlio ya parapara. Biblia inasema mtu wa aina hii ndiye akatokea, akaingia kwenye kiwanja cha baba, angalia, akasema toka, akasema tafadhali, mvua inanyesha, chunga tu nikale hapa mbambasi nisiloane. Akasema toka, ninasubiri mtu wa heshima hapa, haone hali yako na hali yenye iko hapa, eske mnaambatana. Akasema tafadhali, akasema hakuna vya tafadhali hapa, toka kwa jina la Yesu. Mzee akagonja, akaenda. Ile ndio ilikuwa maisha yake, miguu imeenda hivi, akatoka kiwanjani. Baada ya nyakati, masaa zikapita. Biblia inasema yule mtu akangoja Mungu hakufika. Kisha alikuwa na telefoni ya kuita mbinguni, akaenda ita mbinguni, akasema halo Mungu. Akasema halo, Mungu na wewe kumbe unasema kama bongo. So uliniambia nikuandalie meza utakuya. Nimeandaa meza, nimekuchunga, alafu usiku imefika haujafika, unanidesevoir. Akasema nilifika kwako, ukanifukuza, ukaniita mjinga, ukaniita mchafu. Kumbuka nyakati fulani mvua ilitafuta nyesha, nikakuja, haukuona mtu. Akasema niliona kamzee. Akasema ilikuwa ni mimi. Ulipomfukuza ni mimi ulifukuza. Kwa heri. Nyinyi ambao mnangoya Mungu wa kukuya iko napita mhewa, hata atakuyaka mhewa siku ya parapanda kulia. Siku zingine zote anakuja kama watu, anakuja kama maskini, anakuja kama tajiri, anakuja kama mama, anakuja kama binti, anakuja kama baba, anakuja kwa hali tofauti. Anaweza kuja hana mguu imeota hapa kwenye kichwa, lakini na ni Mungu ambaye amekutembelea. Mara ngapi mnafanya matendo kama na yale? Mnawafukuza watu, mnawacheka watu njiani, mnawacheka watu kwenye viwanja vyenu, kwenye maduka zenu, mnawacheka watu. Nani alikuambia ni mtu? Nani alikuambia ni mtu? Nani alikuambia ni mtu? Amen. Amen. Ambia Mungu nisaidie. Sema tena, Mungu nisaidie. Sema, Mungu nifundishe. Bahali ya kujibia hakuna. Chibia mtu kuna sehemu kidogo hapa, ila nimeipangia kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini krizi haishaki mkanisa? Krizi kila siku zote mnasemaka krizi, ndio maana ishatufuata. Pakitokea uhitaji wa kanisa hapa, steri siku ni makii, lare haiko, mko najenga magorofa, mko mnakula, mko mnavala kumayani. Kwa nini kiitwa kazi ya Mungu tunasema krizi? Ikiitwa kazi ya Mungu tunasema hapana, hakuna, hii siku ni wa vita. Na kuambia nilikuwa Goma wakati volkano ilitomboka, iliunguza nyumba za watu. Na kuna baba mmoja ambaye namjua, kuna nyakati zingine nasema ni yeye ndiye aliacha hata volkano inatomboka. Tulikuwa naye kanisa moja, baba alikuwa na hali kachini, Mungu akamuinua tu. Akaanja shinga nyumba kule yulubu eneo la ambao unajua Goma, na volkano ilishiaka wapi? Ilishiaka Buheni.
Usicheze na Mungu. Mungu sio shangazi. Mungu sio ndugu yako. Mungu ni Mungu katika umungu wake na anafanya kinachompendeza. Huyu baba akajenga nyumba nzuri. Alikuwa ameweka rangi nzuri. Ile dimash ingelikuwa ka inauguration ya ile. Na samdia kukuchia dimash, nyumba ikawa majivu. Ninapoangalia huyu baba alipokuwa katika hali ya chini, alikuwa mcha Mungu, alikuwa mtu mzuri, alikuwa kabisa mtu mwenye tabasamu nzuri. Lakini baada ya kuwa na pesa, akawa na mlango nzuri, ameuza kaparsel, ameanza kujenga nyumba, mabawa ikaota. Hii nimesema ni analizi yangu, sijui ni vile, lakini nasania ukijenga karibu na mtu ambaye amemkashirisha Mungu, unaweza kupitia kwa fimbo yenye haikuwa yako. Muangalie wale watu walienda na Yona katika mtumbu, katika meli. Vitu vyao vilipotea, hapo ndio wenye Mungu alikuwa anatafuta. Alikuwa anatafuta katipeka moja. Mebote wa komersa wenye walikuwa na Yona walikombaka. Na kuambia volkano ilishuka ikameza ile nyumba. Ilipomaliza kumeza nyumba, ikashuka kidogo, kisha ikakata. Asubuhi tuliamka, huko naona kizi volkano inatokotea hapa, inashindwa kuendelea hapo. Baba akapike krizi hospitalini, amezikwa tayari. Huu ndiye Mungu ambaye anawatangazia. Usifanye hipokrisi kwa Mungu. Mungu anapokubariki ushukuru. Mungu anapokushangaza ushangaze. Mungu anapokutendea utendee. Asipokutendea usimtendee. Hauna kosa. Lakini ikiwa amekutendea mtendee. Usiwe kama mti ambayo alijua kuna kitu, mtu ambaye alikuwa na kitu ndani ya nyumba na akakataa kumpatia. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisungumuze juu ya majani ili niweze kuvuka haraka. Sasa muda wangu unanisonga. Tusipomaliza leo tutaendelea kesho. Majani ni nini? Majani, unajua kuna watu ndani ya makanisa na ndani ya mafamilia, watu ambao kweli wamebarikiwa. Mungu amewapatia kitu, wanafalanga, wana uwezo fulani, alafu wanafujo ndani ya makanisa, wanafujo ndani ya jamaa. Hii ndio majani. Wana parase ya kushangaza. Mtu anaweza kavaa vazi ya $500. Jana nilikuwa natembea na baba yangu, alafu alikuwa ananifundisha Kisangani. Anasema, mchungaji, unaona hawa watu wote, miongoni mwao kuna masikini, wengine tu salere yao yote ya mwaka wanaimalizia hapa leo, na kesho anaomba tena. Ule usimsaidie, haiko Mungu, ni shetani. Watu ambao wanataka aparasi, wanataka waonekane, lakini matendo yao yakiwa chini sana. Mtu ambaye ana uwezo ya kutembelea gari ya $100,000, lakini roho ya msaada, roho ya kuwaona wenzake hana, roho ya kusaidia mayatima hana. Hii ndiyo majani. Majani ni ya parase, ni kelele mingi, lakini pasipo matendo. Kuna watu ambaye akikusaidia leo anakutangaza kesho. Si mnaona referali vala vesti jana, mimi ndiye niliuza, huko mlaaniwa. Si mnaona mama fulani, kama hawakufukuza nyumba, mimi ndio nilimlipia tena garantia demo. Umeua vyote, bora haungelifanya. Biblia yangu inasema mkono wa kuume inapofanya, wa kushoto usifanye nini? Sijui. Kuna watu wa aina hizi ndani ya makanisa, akitoa pesa anafuatilia ajue zilifanya na kazi gani. Kwa mchungaji, ile sensa nilileta, ninaona kosa, uifanyishe hivi. Sasa sungeenda ifanyisha pasipo kuileta tu. Aparas.
Na kuna watu ambao hawawezi kutoa kanisani kama hatufanye appel de fonds. $100 kisha anatokea akienda kama ngamia. Anachukua bahasha ambayo hata rudishaka hata. Majani imejaa juu yako, matunda hauna. Na mimi nawaonya kanisa, ukisikia wanafanya appel de fonds na unajikuta hauna la kufanya, usichukue bahasha. Ukichukua bahasha ya Mungu hapa, unaiacha ndani ya nyumba yako, unalaani nyumba yako. Mwenyewe Mungu wenye mashaka kuwa na mapapeteri manyumba yao, madepo ya mapapie, des envelopes zimeyala hapo, umekuwa na 50 envelope, mwaka inaishi tena, na wengine wanaipana na hawaogopaje kuibeba tu. Bora na mimi banione kizi nimebeba envelope. Haiko hivyo ndivyo tunatumikia Mungu. Hii ndio majani. Aparas. Mwakatoa $1,000 ni nani? Akamate bahasha. Bakuone aparas, majani. Matunda hakuna. Chakula hakuna. Matunda. Na Wakristo wengi ni Wakristo wa aina ile. Ni wachache ambao wanaweza kutoa $1,000 yake bila fusho. Analeta tumi bila fusho na anaiweka na hataifuatilia. Afu ambao unanisikia uko kwa wapi? Kubale wawili, uko mti ya majani ama uko mti ya matunda? Unasaidia watu na unawatangaza, unawasaidia watu na wapika picha na unawaweka kwa mtandao. Ndio maana nyie watu wa imanisti wengi wenu ni walaaniwa. Mnifuate vizuri, wengi wenu wamebeba laana sababu ni miti yenye majani. Mnaenda ona wa afa orfele jumu wapatie kaunga, mnaanza wanasa mafoto na unaziweka kwenye Facebook, kwenye mtandao. Paf, orfele na fulani tumeenda kuwasaidia. Nani alikuuliza? Hamuwezi kuwasaidia pasipo kuwatangaza. Hauwezi kusaidia mtu pasipo kumpiga picha. Kama unataka nikupe, enda pale nikupige picha. Nani aliwafundisha hivyo? Ukienda kuwatazama watu wasiojiweza, usiprofite mu faiblesse yao. Kuna watu ambao wanasema tunaanza orfelina, haiko kwa malengo ya kuchunga waorfelini, jua pokee misaada na utajirishe maisha yenu. Hamtaona ufalme wa Mungu. Narejea, hamtaona ufalme wa Mungu. Unaanja kakitu, unakuwa sawa, unasaidia, wanakupokeza pesa ya kusaidia, nawe unazikula. Ikiwa wale ambao wameitwa kula hizo pesa wanaishi maisha mabaya, uko mti yenye majani, aparas. Na Wafaransa walisema la paras elle comment elle est trompeuse, iko inakuda mbali. Mnaweza nipatie tena dakika karibia 12 nimalizilie somo, ama tuachie pale? Mnipatie dakika karibia 12 nione kama nitamaliza ujumbe wa leo, sababu kesho tena kuna ujumbe Mungu atanipatia kwa ajili yenu. Tumesikia essentiel katika hii text. Unaposoma hapa usiwaze Mungu anasema na mti. Hana probleme na mti, iko na probleme na wewe. Wewe ndiye anaambia akifika kwako asikute majani tu na ukasema hakuna, ikiwa amekupatia. Alafu tuende katika Luka. Luka tumesoma habari ya familia mbili. Sasa hapa natafuta kufunua tena vitu ambavyo vitakusaidia. Vitakusaidia, naamini vitakusaidia. Naamini vitakusaidia. Tuangalie. Luka anamwandikia Theophili. Unaposoma Biblia mkwe unauliza Biblia maswali. Unauliza Biblia hapa unatafuta sema nini? Biblia inaongeaka. Hii Biblia inaongeaka. Kama hausiki yake sauti, kuja nikufundishe kizi Biblia inaongeaka. Unaiuliza Biblia hapa
hapa kuna kosa kitu, nimeona kuna kosa neno hapa. Hiyo neno uliipeleka wapi? Itakuambia ile neno hawakuitia hapa, wameiweka katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati. Biblia inaongeaka, na unaposoma Biblia kwa namna ya kuiuliza, unakuwa na ujuzi ambao watu wengine hawana. Tuangalie, inaanza juu ya binti ambaye anaitwa Maria, sababu ni wabinamu pamoja na Elizabeth. Hiyo mnajua, lakini nikiwauliza namna gani ni wadada hamwezi weza kunieleza. Lakini Biblia itatupatia. Mnajua kuna makanisa, madini zingine ambazo zinasema Maria alipewa neema kuliko wanawake wote, sababu alikuwa pia bikira. Nisiseme ni uongo, ni kweli, Biblia imeandika, lakini haitoshi. Maria hakukuwa special kukushinda, na ndiyo maana tunasema muache kumsumbua, mumwache apumzike na amani. Alikuwa kama wewe, alikuwa kama mimi, hana particularity. Kama alikuwa na neema na mimi niko na neema. Haikuwezekana Yesu azaliwe na wasika 5 wa 10 iliomba tufie mumoya. Na kuna kitu cha msingi ambacho natafuta kuwafundisha, ambacho kiliacha Maria ndiye anazaa Yesu. Si kwa sababu alikuwa bikira tu, hapana. Ubikira iko sehemu. Kimnawaza Maria alikuwa bikira yeye peke? Mabikira walikuwa wengi sana, na wabikira wazuri kumshindia walikuwa hayo. Haiko kusema Maria ndio alikuwa kama mzuri kuliko wote ambao walikuwa kapana, sababu angelikuwa ameolewa zamani. Kuna wale walioolewa mbele ya Maria walipata waume mbele ya Maria, sababu maana walikuwa wazuri kumzidi. Lakini kuna kitu ambacho kilimsukuma Mungu aende kumkamata Maria. Soma maandiko mzuri. Maandiko inasema mtoto atakayezaliwa atakuwa nabii, kuhani, atakuwa souverain sacrificateur. Maana yake ilibidi mtu ambaye atazaa Yesu awe anaeleza hizo condition. Alafu ya ubikira ni Isaya anasema bikira atachukua nini? Atachukua mimba. Lakini condition ambazo natafuta funua ni zile ambazo zilianguka katika ile linye, zilikuya nasa Maria, kisha Maria akabeba mimba ya Yesu. Menarejea, hakuna chenye Maria na kupitizia, hana. Ni ile neema tuko nayo. Hakuna neema ya Maria na neema ya Josue na neema ya Kase. Neema ni ile. Ndio maana ukisikia watu wanaomba Maria funga mikeka, aenda haraka, sababu Maria iko sawa. Tuangalie Maria ni nani? Maria ni binti ya Lawi. Unajua katika Biblia Walawi ndio walikuwa na ruhusa ya kufanya sadaka za kuteketeza. Lawi anaanzisha kizazi cha watu wamepewa uwezo ya kufanya sadaka za kuteketezwa. Lawi ameanzisha kizazi cha manabii. Lawi ameanzisha kizazi cha watu watakaofanya kazi madhabahuni pa Bwana. Lawi ameanzisha vitu ambavyo Mungu alikuwa anavitarajia ili aweze kujifunua kwa taifa. Huyu ndiye Lawi. Alafu Maria particularite anazaliwa ndani ya ile descendance.
Mnajua katika Biblia hakuna sokulu, hakuna tate. Ndani ya Biblia baba yake na baba yako ni baba yako, baba yake na baba yake na baba yake na baba yako ni baba yako. Ndiyo maana mnamuona anakuja anajifunua kwa taifa la Israeli, akawaambia mimi ni Mungu wa baba yenu Ibrahimu. Ibrahimu ni baba yao mbali, lakini anasema mimi ni Mungu wa baba yenu Ibrahimu. Ana wa Daudi. Eske Daudi ndio alizala Yesu? Mwenye anakuya lea Yesu kome père adoptif wake, yeye ndio wa ukoo ya Daudi. Yusufu, Joseph en français, yeye ndio mwenye anatokea muukoo wa Daudi. Lakini Maria anatokea muukoo wa nani? Wa Lawi. Na ndiyo maana mwaifi ya saa haikukuwa parazar Maria na Yosefu wanakutanana. Ilikuwa katika mipango ya Bwana ili mtoto atakayezaliwa awe mfalme, awe kuhani. Kama unanielewa semeni amen. Alafu Lawi akazaa Musa, akazaa Haruni. Hawa wote ni watoto wa Lawi par descendance. Haiko Lawi ndio baba direct na mwenye alizala nani? Mwenye alizala Musa. Lakini watoto wa Lawi walizaa, nimesema katika Biblia hakuna sokulu, hakuna tate. Ndiyo maana nikisema ya kwamba Lawi ni baba ya Musa, muelewe ni baba lakini kwa mbali. Alizaa kwa mwisho akakuja zaa nani? Akakia zaa Musa na Haruni. Alafu Elizabeth, Biblia imesema yeye ni binti ya nani? Kama mlisikia usome, Biblia ilisema Elizabeth ni binti ya nani? Binti ya Haruni, ubarikiwa na Bwana. Biblia ilisema Elizabeth ni binti ya Haruni. Akiwa binti ya Haruni par descendance. Munielewe vizuri, par descendance. Alafu na Maria anakuja kuwa mtoto wa Lawi par descendance. Alafu kama Maria amezaliwa kwa Lawi, alafu na Elizabeth amezaliwa kwa mtoto wa Lawi ambaye alizaa Haruni, maana yake wanakuwa wandugu. Hivi ndivyo undugu wa Maria na Elizabeth unatokea, unaanja kwa Lawi. Viko na ancêtre commun mulugha yetu ya leo, ancêtre commun ambaye ni Lawi. Tuendelee. Alafu wakati muda ya kumzaa Yesu inafika, malaika anakuja katika taifa la Yuda. Anaangalia, alipoangalia akasema mulinye ya Lawi mwenye kingaliki na eneza kriter ni Maria. Akingaliki bikira, hajajua mume, sawa. Pia amekutanana na kafiase kenye ni kamuukoo wa nani? Wa Daudi. Maana yake mtoto akizaliwa mwa ile familia atariti kiti cha Daudi, anariti na kiti cha nani? Cha Lawi. Kuna zingine baraka za Mungu, miujiza tunazipokea sababu ya marafiki ambao tumewazogesha karibu. Kuna mtu unaweza kumzogesha karibu yako, unampokea kwako, unampokea katika kazi yako, akumbe ametembea na neema ya Yusufu. Yusufu katika nyumba ya Potifa, chochote alichokigusa kilifanya nini? Kiliendelea. Kuna watu wa aina hii katika dunia ambaye akiingia kwa maisha yako na vyenye vilikuwa haviendelea yake vinaanza endelea. Kuna watu ambao wakiingia ndani ya biashara yako unaanza uzisha gizi au uwaka na uzisha ukazania akakose clientele ndio ishakuwa, akumbe muingiza mtu aliye na neema ya kuuzisha. Siku unamfukuza na milango zinafunga. Hii ndio iliacha Maria anazaa Yesu. Si kwamba alikuwa special, lakini ni kwa sababu alikuwa anaeneza kriter yenye na répondre Yesu kukua. Amen. Maana yake ni mimi ninasema, si Biblia, ni mimi. Elizabeth angelikuwa kingaliki vierge, angelikuwa pia na ile faveur ya kuzala Yesu, sababu ni wa ukoo ya nani?
ya Lawi. Yeye Elizabeth alikuwa mkritere, na alikuwa amekuwa na mume, alikuwa hakingaliki vierge. Na pia mume wake Zakaria hakukuwa wa muukoo ya nani? Ya Daudi. Hii ndio iliacha tu Maria fiasi yake hangekuwa ka Yosefu, hangezalaka Yesu. Tu Yesu angelikuwa souverain sacrificateur, me hangelirithi kiti ya nani? Ya Daudi. Kuna mtu unaweza kumkataa katika maisha yako ikaharibika, na kuna vitu vyenye hautapataka tena sababu umekataa mtu. Ambia jirani yako, ninaikala pembeni yako lakini niko na neema ya kipekee. Tunaikala hapa lakini hatufananani. Niko na neema ya kipekee, na wewe uko na neema yako ya kipekee. Ce n'est pas par hasard leo Mungu alipenda muikale vile gisi mumeikala. Anajua kuna kitu ule atakupatia. Anajua kuna kitu ule naye pia atakupatia, ili mnapotoka hapa muende na mambo yaliyo tofauti. Ama usiku ya jana nikasema, Mungu uko mkubwa. Si kwa bure ulipenda nivuke mwaka nikiwa kwenye madhabahu ya semester. Ninajua madhabahu ya semester imeweka kitu katika maisha yangu, na mimi ninajua juu ya madhabahu ya semester kuna kitu nimeacha. Haleluya. Hata kama ninakuzidia pesa, kuna kitu na wewe unanizidia. Ninaweza kuwa nakuzidia magari, lakini na wewe unanizidia kaneema fulani. Ninaweza kuwa naongea français bien, lakini una kazi ya mzuri kuniliko. Kuna kitu ambacho Mungu ananipatia ambacho Reverend Ndovya hana. Amen. Na kuna kitu Reverend Ndovya iko nacho chenye mimi siwezi kuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukijuana katika ile viwango, unaheshimia mwenzako na anakuheshimia, na heshima inadumu. Maria alikuwa na dada yake ambaye anaitwa Elizabeth, na Elizabeth Biblia inasema alikuwa nini? Alikuwa tasa. Ikiwa Biblia imesema katika Israeli hapata kuwa nani? Hapata kuwa tasa. Alafu huyo ambaye namtaja Elizabeth, nimesema ya kwamba yeye haiko nemborteki, haiko mtoto wa mlozi sawa Abrahamu. Yeye ni mtoto wa watu waliotumikia Mungu, waliofanya sadaka, waliokubalika na Mungu, na Mungu akawapa neema. Microphone yangu haiseme biete. Mungu atanipa neema ya kusema na sauti utaelewa tu. Katika hali ya Elizabeth, Biblia inasema ya kwamba Elizabeth katika utasa wake, yeye pamoja na mume wake walikuwa wanamwogopa nani? Walikuwa wanamwogopa Mungu. Fuate vizuri. Maana yake unaweza kuwa tasa na hauna dhambi. Unaweza kuwa tasa na haufanyaka uasherati mjenesi. Unaweza kukosa mtoto mdoa na haukuingia kwa mfumo. Unaweza kukosa mtoto na hauna kwa laana. Unaweza kukosa mtoto shangazi na hakusema kundugu. Amen. Amen. Elizabeth haikumfanya dhambi. Elizabeth iko na neema. Elizabeth, Biblia inashuhudia alikuwa na neema. Jinsi na Maria alikuwa na neema. Lakini pamoja na neema na woga wa Bwana, na mume wake amekubalika mbele. Mume wa Elizabeth alikuwa amekubalika mbele za Mungu. Alikuwa na uwezo wa kuingia mahali pa kabla ya Yesu kuvunja pazia. Mume wa Elizabeth alikuwa na hiyo mamlaka ya kuingia, wote mnabakia nje, yeye anaingia ili atoe sadaka ambayo itakubalika na Mungu. Ule ndio mume wa Elizabeth. Lakini mke wake tasa. Nataka mnielewe vizuri. Si kwamba sababu umekosewa kitu umemwasi Mungu, hapana. Si kwamba umechelewa kupata hiki ndipo umemkosea Mungu. Kuna mafundisho wametufundisha ya kwamba ukikuwa hivi maana yake kuna kitu umefanya tu. Kuna kitu ulifanya cha mbaya chenye kinaacha unakuwa hivi. Si wote walio wa ile aina
na wengine ni mapenzi ya Mungu, kama Yesu alivyoambia mtume wanafunzi wake katika Yohane sura yake ya 9 ya kwamba hii kipofu alifanya dhambi na wazazi wake hawakufanya dhambi ili utukufu wa Bwana ifanye nini? Ndio ilikuwa sababu ya kuacha kipofu kwa Bwana. Hakupo na uzala kipofu na haukuminaka. Mlisikia hivi? Unaona sana mtoto mwenye akili haiko sawa na haukurogana ta. Ni ili kupitia wewe gizu utamchunga, utampenda. Watu wenye watakuzunguruka hapo nasema huyu mama iko kabisa na roho wa Mungu ndani yake. Chile tu chinacha Mungu anakupatia mtoto wa ile ile. Juu utukufu wa Mungu ifanye nini? Afu Elizabeth alikuwa tasa miaka anakosa mtoto. Elizabeth alikimbiaka uso wa Bwana. Na Zakaria mume wake asema ajume mtoto mimi naacha kazi yangu. Soma maandiko mzuri. Hata vitabu vingine vinaeleza hakuwahi kuacha, au contraire aliendelea kumpenda Bwana mpaka akafika age ya uzee. Elizabeth anazala amezeeka. Alikuwa amekomaa kidogo. Sababu mume wake alikuwa ameanza kuzeeka. Mume wake alikuwa mtu mkubwa. Matumaini yamekatika. Ndio maana wakati malaika anamwambia sema Zakaria utazaa, anasema achana na mizaa ya malaika. Maana yake alikuwa ameingia kwenye espoir ya miaka. Tunajua kuna age mtu amefikia hawezi tena kuzaa mtoto. Zaidi sana kwa nyinyi, zaidi sana kwenu. Amen. Kwa tu nisenganda kanasenga. Kanasenga singamba. Ça dépend na mwili ya mtu. Acha nitoe mfano mwenyewe ili nifunge somo. Watu watatu wakuja hapa, tunatoa mfano. Mkuje na makiti. Tabaka sehama pale ikala pale. Mnifuate kwa hii sura muelewe kitu ambacho kilipitikana. Kuna vitu ambavyo ni vikubwa na vinavyoshangaza ambavyo ninataka Mungu awafanyizie mwaka huu. Bashir, kuja na kitu kaya hapa. Hapa tuna mzee kabisa. Mtu amezeheka, sura ile kujamana sawa mtu ambaye anaona mateso ya kuenea. Iko hamuna mzee ndani ya kanisa. Mko na neema kabisa. Ndio wote mko hibiti. Hamjazeheka. Alafu tukamate mama moja na mzito kama amekutoka kuja kucheza ile roho. Huyu anaitwa Elizabeth. Elizabeth ni mzee. Sawa? Elizabeth Biblia haikuandika, lakini mimi niko kwenye Elizabeth hapa. Mfuate hii mfano mzuri sababu itawafariki. Kama kitu moja pale pia ikala kama kwenye Elizabeth. Hii sasa ndio nawaambia ndio vile vilikuwa. Biblia haikuandika kabyote. Ndio maana kuna wakati ya kusoma Biblia pia Mungu umesoma Biblia ninalala unipatie maono na nilipitikana. Anaweza kuletea picha nzuri na ukakuwa pale ukafanana mwenye aliishi pamoja nao kwa muda ule. Hii picha nawapatia nimeipokea toka mbinguni. Alafu huyu simuona jinsi anafanana na daktari na mamundiri yake. Yeye ndio anakuwa daktari. Kisha na huyu anakuwa ginekologi wa hospitali ya mzuri yenye iko bien renommé hapa Kisangani. Hospitali yenye iko na ginekologi mwenye mnaamini ndio hospitali gani? Saint Joseph. Sedef. Pale ndio kwa ginekologi mwenye mnasadiki. Njoo huyu. Ginekologi wa Sedef. Iko pale kwa anafanya kazi, daktari anafanya kazi. Alafu nabakilia mtu mmoja. Papa kwa ikala hapa. Alafu malaika ameambia Zakaria mke wako atachukua mimba. Biblia inasema wakati Zakaria alipobishana akakuwa Mungu mpaka siku mtoto alizaliwaka na wakampa jina. Alafu baada ya siku mbili, sababu ya Mungu haichelewi, inakuja haraka haraka. Baada ya siku mbili
Wakati Zakaria alishuka kwenye madhabahu akafika nyumbani, akamwachia mzigo. Unajua maana ya mzigo? Mimba. Amezeheka. Kama Biblia haisemi alikuwa na miaka ngapi, lakini alikuwa amezeheka. Kama alikuwa amefika 70, kama ilikuwa 60 sijui. Alikuwa amezeheka mahali ambapo hawezi kuzaa tena. Elizabeth. Alafu unajua ile kitu inataka leta mtu asikie raha ya kutapika, hapana huzuni, raha ya kutapika. Elizabeth baada ya siku 2, 3, 4, 5 juma anasikia mwili yake haiko tena salama. Kisha Elizabeth akasema, "Kwa mshukuru, mnaongea. Mshukuru wangu. Nasikia mwili kama ndasikia malaria. Mwili haiko bila paka nako ni katoto kabichi, hakajui maana, hakaelewe. Kanasema basi tate pole pole, tate utapona, komea." Anaishia pale. Kuna warafiki tu wakuvutia moyo lakini hawana cha kufanya katika maisha. Ukimwambia shida yako tu anasema pole pole, Mungu wangu anakuona, lakini hana msaada ya kukupa. Njoo hapo. Sibu kuna kule kumakariti na kumafani. Mtu unamwambia problemu yako yapata. Kisha anakwambia aseme basi tu Mungu anaona. Basi pole pole. Analala. Unakucha wapi? Anasikia kama uregevu inazidishwa. Anaenda uza kwanza fasida, anasema basi tu ni malaria. Anakunya fasida. Lakini magonjwa yenye anasikia haiko ya fasida. Inaendelea kumregeza juma 2. Akisema anakula kama tungulu kama mafuta, kamboga kapikiwa na matungulu na mafuta, anatapika. Anasema magonjwa imefika kunivyo ya juu. Nipeleke wapi? Hospitalini. Sababu Zakaria yuko wapi? Kwenye madhabahu yuko anatoa sadaka. Alafu mshimama. Kaa hapa hivi. Hapa. Kaa pale nje. Hapa. Sawa. Alafu Zakaria anasema aka katoto kadogo akaelewa, acha kwanza nishipeleke ku hospitali. Anakuja ku hospitali, anafikia ku reception, juu hawezi fata ona daktari. Alafu huyu mwenye anamrecevoir anasema kiti hii hapa, sababu Zakaria Elizabeth anachoka sana, hata kama hajui mzigo gani anaichukua, lakini imeenda kumchosha. Kisha jambo mama, tate, habari za kunyumba tate. Tena najibia vizuri, ila mwili basi haunipi. Mwili hasa unasikia namna gani? Kwa macho ya kawaida huyu haezi wazia nini, impossible. Anaona sura, atajua tu ni malaria. Anasema basi siku karibia chuma moja ilisha, niko na uregevu. Sasa leo nimeanza tapika, nikikula tu nisisikia harufu ya chakula natapika. Wewe kama mganga wa kupokea wagonjwa utaandika kufishi nini? Utaandika aonane na daktari kwa maelezo mengine zaidi. Na utaambia daktari, lakini hizi nimemsikia uangalie. Angalie kama ana malaria. Ndio maana kuna watu katika maisha unapowazungumzia vitu unavyovipitia wanaweza kukupatia jibu ambayo sio kweli. Anasema ukizi umeeleza inawezekana kuna roho ya mauti. Akumbe na siri ya mauti ni ya uzima. Hawana macho ya kuelewa lugha ya Bwana. Huyu anaposikiliza magumu ya mama Elizabeth tate, anasema kizu umeeleza, mama usiogope, unapona tu, umefika hospitalini. Sasa uende kuona nani? Uende kuona daktari. Usifadhaike, umepona tate. Tate anakuja, wanamtuma kwenye daktari. Vraiment anaeleza kriteria ya daktari. Dokta anapokea fiche de renseignement yenye imetoka wapi? Ku reception. Ku checking ya kwanza, conclusion ya checking ya kwanza ilisema tate anaweza kuwa anasikia nini? Malaria. Alafu daktari
Anasema tate, unajua hawasemake vya mingi, wapi kuna uma. Tate anashika kueleza basi mwili iko. Daktari anaandika, mpatie kwanza paracetamol. Ile ni dawa ya kwanza, hata kama ulisikia kifunza paracetamol na weko. Tate, na nini tena wengine, basi nikisikia harufu ya chakula natapika haraka. Mtilie ndio ABCD. Basis, weka basis. Daktari naye ni kipofu, hana macho ya kuelewa muujiza inayotendeka. Miujiza ya Mungu inatendeka, watu wanapoiona wanawazia mambo mengine, lakini kufinalite ndipo wanajua ilikuwa processes ya mbinguni. Alafu anapomaliza anasema tate, tunakupatia tena rendezvous kuja tena baada ya mwezi tuangalie kama malaria inaisha. Ni kama malaria tu ndio kiko kana kusumbua, haona una kafiepe kadogo, usiogope tate utapona. Na tena akatulia, nimeona nani na mabeso ngomonga ye daktari alia tuloko mtu aligusa kichwa changu. Tate anashimama, anarudia kwa nyumba, anajua nimepona. Shimama Elizabeth, tuende tena nyumbani. Elizabeth anaenda nyumbani, anakaa nyumbani karibia muda fulani. Wakati anakunya ile kama ndio basis, alafu anakapika mara 6 kwa siku. Akitumia paracetamol sasa na kusimama mkitanda inajashindikana. Ikiwa daktari alisema umepona, Elizabeth anajikuta sasa vitu vinakuwa tellement compliqué. Kuna nyakati zingine unaweza kuwa na kashida kadogo mbele ya mtumishi na akakuombea, anasema imeisha, lakini sije unarudia kunyumba inakuwa mara 6 mbaya kuliko mwanzo, na ukajihisi mchungaji alikudanganya. Hakukudanganya. Kitu kinachotendeka katika maisha yako mchungaji pia hayakielewa, lakini Mungu anakielewa na anajua kipi anakifanya. Si kwamba hali fulani inapozidishwa baada ya kuombewa Mungu hakusikia maombi. Mungu ameyasikia, lakini anajua kitu gani anakifuatilia katika maisha yako. Elizabeth anakuja, dawa kile inaisha, hakuna chochote. Kalanja kacheza combien de mois? 3 mois, 4 mois. Sasa kanafika 4 mois, kalanja pika hivi pasi. Kisha Elizabeth anasikia mtumbo kakitu kanazunguruka hapo. Elizabeth anasema miome hapo sasa imekoma. Akasema wewe kwa miome, basi miome tu inasumbua. Irudia wapi? Twende tena. Anaanjia kwa reception. Anasema sasa mganga, tangu nilipotoka hapa vitu bwana vimekuwa complicated na mtumbu sipo anachezea chetu. Elizabeth anaweza chikemea, anafanya na mafungo, anawaza ni mapepo. Anasema cheche unachezea che mtumbu. Kwanza ule mama ananiangalia kama mbaya, anaweza kuacha tia mtumbu yangu kitu. Daktari mtumbu, mganga mko kitu. Mganga anasema mtumbu mko kitu. Anaandika ecography. Nani mimi tena mama? Na kutapika usiseme. Hata kama anaeleza vile, huyu mganga haizi wazia nini? Sababu akiona sura ya Elizabeth miaka kile hakiwezi ingia mkichwa. Si kwamba watu hawasadiki kwamba unaweza pokea muujiza wa aina fulani inamaanisha ya kwamba Mungu hawezi itenda kwa maisha yako. Watu wanaweza kukujua na faiblesse fulani na wakasema huyu hawezi fanya hiki, hawezi weza hiki, lakini Mungu anapokuangalia anaweza kukurendre capable na ukafanya kenye watu hawakuwasia, juu iweze kuwa muujiza wa aina gani? Muujiza mkubwa. Alafu akaandika haraka, tusichelewe kuja tena hapo kwenye daktari. Na daktari anafanya tena vyake, sababu anajua kukula pesa zetu. Anauliza tena unasema nini? Alafu nini na nini? Anaandika. Anasema sababu hapa hatuna ecography nzuri sana. Lakini acha tu, hata kama haipo ya mzuri wanataka kuyao. Ecography kwao resulta inatoka iko positive, kwamba
chenye chiko mtumbu haiko mioo, chenye chiko mtumbu ni mtoto. Daktari anaposoma ekografia ya kwao anasema apare yetu inafanya nini? Inaharibika. Sababu atakuya anamuuliza ule ekografi, umeona bien? Kuna nyakati zingine unakuja na resulta mbele ya daktari, Lucy hatujua kusoma. Anapoona majibu anashituka, anasema ngoja kwanza kidogo mimi nakuja. Anakuja kwenye ekografi wao, uliona bien? Ekografi asema na mimi niko hapa, niko nakosa kama ni ndoto. Daktari na ikala kwanza angalia, unaona nini na wewe? Anasema pana, haiko mimi tu. Tumtume wapi? Yoko FBC kusaidia. Sababu pale ndio kwa mashine ya tunafanya nini? Tunaaminia. Wakati watu wanadute na muujiza ya Mungu maisha yako, haiwezi badilika kwa watu walidute. Haleluya. Amen. Alafu wanamtuma wapi? Kuya twende. Alafu huyu ndiye mtaalamu. Hospitali nyingine hawafanyake vya haraka, wanaangalia ache, wanaona, wanaandika, wanakurudisha. Anaangalia mama, sababu alikia na karatasi kanaandikiwa, angalia kama hii kitu ni kitu gani. Anamtandika pale, anaangalia, anaangalia. Resulta inasema mama yako positive. Ana mimba. Huyu hata mwambia haruhusiwi kumpa jibu. Anaandika, anatosha klishi, anampatia, rudi wapi? Daktari. Rudi hapa. Huyu atabaki hapa kwenye daktari. Huyu atabaki hapa. Atashangaa. Atafungua kinywa. Atajiuliza, nimeona vizuri ama sione vizuri? Hii ndiyo miujiza mikubwa ambayo mtu ambaye anaangalia anasema haiwezekani, lakini akishaangalia anaona bishafanya nini? Bishawezekana. Tena anaangalia mara nyingine anasema impossible, lakini mu realite iko possible. Huyu anaandika mwajina ile date, leo nimeona kitu ambacho hakieleweki. Kuna vitu ambavyo vinapita akili ya madaktari. Akifika kwenye daktari wa kwanza, daktari anapoangalia anakosa tamwambia namna gani. Alafu daktari anasema, mama, haukufe malaria. Unawaza kumwambia ile kitendo rahisi, haukufe malaria na kichwa haiko bien, lakini uko na mimba. Elizabeth ataosa nini? Ataosa ni ziaka. Mganga ashakosa cha kufanya. Wadaktari wa hizi masiku tu wanapenda franga. Uko na mimba mama, na tayari miezi 4. Unawaza Elizabeth alielewaka ile maneno ya mganga? Sisi tunasoma leo Elizabeth akachukua mimba, akazaa mtoto, jina yake Yohana. Tunaona kama ilikuwa jambo rahisi. Lakini ukiuliza mama Elizabeth, atakwambia ilikuwa jaribu kubwa ndani ya maisha yao. Mtate wa 70 80 akipita na mimba mbalabala, mtasema nini? Elizabeth akarudia akasema, hapa waganga nao wiko na vyao, kiatu shendetu. Elizabeth cha anarudia kwake, kisha kashubuki kwa pale kiko na sukula hii masahani. Elizabeth asema, unaona waganga wa siku za mwisho, si daktari kase aseme niko na mimba. Mtoto kanacheka, ya tate. Ndio vile sana ilikuwa. Alafu kwa kwenda haraka, Elizabeth akaanja shiba pasipo kula chakula. Kuna dute zingine haziwezi kuarete processes ya Mungu kwa maisha yako. Zaidi sana kama kitu ni kikubwa, unaweza kuwa na mashaka lakini muujiza inaendelea. Elizabeth alikuwa na shaka, Zakaria alikuwa na shaka,
lakini mimba ikafanya nini? Ikasogea. Kuna wahubiri wanasema usiwe na shaka, kuwa na imani tu. Kuna vingine vitu haviombe imani yetu, vinaomba imani ya mbinguni na miujiza inatokea. Kuna vingine vyenye vinaomba imani yetu na vingine haviombe imani yetu. Elizabeth alikuwa na imani ya mtoto. Zakaria alikuwa na imani ya mtoto. Kuhani mkubwa mengredi haamini gisi Mungu anaweza mpatia mtoto mwa ile ashi. Ikiwa amesoma habari za nani? Za Sarai. Amesoma gisi Sarai alizalaka à l'âge de 90. Lakini ile andiko anasema hivi haviweze. Lakini tumbo ikazogea. Ilipofika mwisho, Elizabeth ameacha kuamini akose. Tena mume wake hawezi weza kumwambia sababu kinywa imefanya nini? Imefungwa. Elizabeth anasikia tumbo inajaluma. Anakimbia hospitali. Daktari anavala magazi yake, anavala chepema. Anasaidia Elizabeth. Daktari mnawaza iko na ngoya mtoto ama iko na ngoya kitu kingine? Ujitie mnafasi ya daktari. Sura imegunjamana hivi. Alafu mama anaanza sukuma. Ujitie mnafasi ya daktari. Mujitie mnafasi ya wale wanganga. Wanaangalia mtoto kabisa, ni mtoto tu. Yohana alipotokea, wanganga wote wakashangaa. Wakaandika data ya kuzaliwa ya Yohana. Tokeo limetokea leo, halijawahi tokea. Tokeo tumeliona leo, na kwa masomo hawakutufundishaka. Tokeo ambalo tumelifanya leo, tumeliona ni tokeo la mbinguni. Amen. Hizi ndizo miujiza mikubwa ambazo zinashangaza dunia, ambazo zinashangaza watu wenye wiko hotema place, ambao wanazania tumemetrize kila kitu, kisha wanakutanisha le contraire de la connaissance. Elizabeth akazaa, akakumbatia mwana. Muujiza mkubwa. Amen. Turudi kwa nafasi na Mungu awabariki. Nakumbuka siku moja mvua ilinyesha. Wengine nawapa shuhuda hizi wanaona kama Kisangani ni mbali, lakini sisi tuko hapa na kuna washuhuda hapa zaidi sana. Papa Artiri anajua hiyo ambayo nawaambia leo, sababu alikuwa mshuhuda. Mvua ilinyesha hapa Kisangani, na kwenye uwanja wetu palikuwa migomba. Mnajua migomba? Mvua ikanyesha mpaka migomba zikakatika hivi mara mbili, inavunjika lakini yote haianguki. Alafu watoto wanapenda michezo mibaya. Tulikuwa napanda juu, tunatereza chini. Nilikuwa kakiana kadogo, nilikuwa sijaanza shule la kwanza la kiprimari. Alafu wakubwa wakatutilia mti yenye pango ili tukue tunaweka mguu, tunafika juu, tunateremuka. Mimi niliposema ninaweka mguu ninapanda, ikaponyoka, ikanipasua kiungo ya siri. Wakanipeleka hospitalini, kama ilikuwa Katerini. Katerini ndio nini? Zamani kulikuwa hospitali hapa. Wakanichukua haraka, wakanikimbiza hospitalini. Madaktari waliponiona wakashangaa. Muujiza wa kwanza, akasema, wakatengeneza, alafu wakasema huyu mtoto hatazaaka. Alafu nilikomaa, nilikuwa mwasherati wa aina kubwa nilipofika miaka 12. Lakini hata mimba ya kusingiziwa sikupokea. Alafu nikaamini ya kwamba ni kweli sitafanyaka nini? Sitazaaka. Mpaka siku nilipomjua Mungu, nikaamini kazi za Mungu, nikatembea na Mungu. Alafu Mungu ana uwezo ya kurejesha uzima mahali kitu kimekufa. Nikaongeza imani, nikaamini neno, nikamwona Elizabeth, nikaona Abraham na Sara,
nikaona matasa katika Biblia kama wale wa kina Naana, nikawa matasa wote wa Biblia nawajua, na nimejifunza nao, ninajua huyu alizaa kwa sababu hii, huyu alizaa kwa sababu hivi, muujiza ya uni hivi, hata hawa wanawake wa Sunemi wote wale nimejifunza, na ninapowafundisha najua kipi nakisema. Hawa wakaniumbia imani, na nikasoma mstari ambao tumeusoma leo, maana hakuna jambo linaloshindikana wapi? Kwa Bwana. Nikapata mke wangu, nikamwambia hali zangu, lakini nikasema kuna muujiza utatokea. Akanikubali, tukaingia kwenye ndoa. Alafu nikaambia Mungu, muujiza na kuomba mimba ya haraka nisichelewe. Vile tasa wa miaka, tulipoingia ndani ya ndoa, mwezi wa kwanza Mungu akajibu maombi na mimba ya kwanza. Mwezi wa kwanza mimba ya kwanza. Alafu nikaelewa Mungu hakika ni Mungu. Ingelitokea nimerudi daktari aliyesema ile neno akiwa iko hai, kisha nakuja na mtoto, angelishangaa. Bwana Yesu asifiwe. Leo nina watoto, na tangu hiyo siku ndani mwangu pameumbika imani ya kwamba hakuna tasa ambaye hawezi zaa. Hakuna tasa ambaye hawezi zaa. Na ninapoombea tasa, nasema Mungu, siombe Mungu wa Ibrahimu, siombe Mungu wa Elizabeth, naomba Mungu aliyenipa mtoto. Mungu wewe uliyenipa, upatie kwa jina la Yesu, na unapokea mapasha. Hizi ndizo miujiza Mungu wafanyizie. Daktari amesema kulingana na magonjwa yako hautaponaka, kwa jina la Yesu pokea uzima. Alafu kirudia pale, naangalia diabetes imeisha, ashangae, ajiulize ilianza namna gani. Sema nakushukuru Yesu. Usifunge macho, fungua macho tu. Sema nakushukuru Yesu kwa shuhuda za leo. Umenifundisha nisiwe kama mtu aliyekuwa mti ambaye alikataa kukupokea, akakataa kufanya kazi yako, ukamlaani na akakauka, gala likakauka. Niwezeshe Roho wa Bwana ili nimzalie Bwana wangu matunda, ili nimfurahishe Muumba wangu, ili nifanye kazi lake. Sema Baba, kama ulivyotembea na Maria, ukatembea na Elizabeti, na kuhitaji katika mwaka huu utembee pamoja nami na unifanyie miujiza mikubwa. Sema tena miujiza mikubwa. Nasema ukiri kwa imani, miujiza mikubwa ambayo kila sikio itakaposikia tendo lile ibakie ndani ya kustaashabu. Kila macho itakayoona ambacho umekifanya ibaki katika admiration kubwa. Sema Baba uliye mbinguni, unitendee miujiza mikubwa. Tuko nafanya declaration, na miujiza hizi mikubwa si ile kitu ambayo mnaelewa. Kuna matokeo Mungu atayatokeza katika maisha yenu mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Itakuangaisha akili, itakutoa machozi ya furaha. Hapana Mungu kukufanyia muujiza kisha unaieleza na huko unaielewa. Atawafanyizia vitu ambavyo hamtaweza kuelewa, kisha kumwisho mtakuwa nasema Mungu yeye peke apewe nini? Apewe sifa. Sema Yesu, nimeamini ya kwamba shida yangu ambayo imenisumbua, imenikosesha furaha, imemalizika leo. Sema naamini. Unajua mmezoea maombi ya kusema pika mikono, chapa makofi, ruka. Kuna pia maombi ya ukimya inayozaa mambo ya fushu. Sema nimeamini ya kwamba leo kitu kipya kimeanzishwa, kitu kikubwa kinaanzishwa katika maisha yangu, katika njia zangu,
Kitu kikubwa kimeanzishwa. So umenituma hapa Roho Mtakatifu, si kwa ajili ya kufanya misaa. Umenituma kwa kusudi na malengo, ili niwafundishe kweli kama Luka alivyomwambia kwamba na kuandikia maneno haya ili ujue yale uliyoyasikia ya kwamba yana msingi na yana uzima. Shuhuda za Elizabeti si ili tufurahi tu, bali ni ili imani yetu ikomae na ianze kuproduce maefe ambazo zitawashangaza majirani. Walijua huyu hawezi kugusa hiki, hawezi pata hiki, hawezi weza hiki, hawezi fika mahali fulani. Uwabebe kwa mabawa yako kama Roho Mtakatifu, uwachukue juu katika hoteli kubwa, na uwasogeshe na uwafikishe kwenye mlima wa sifa na heshima, uwafikishe kwenye mlima wa raha na amani, mahali ambapo mabilioni maelfu ya watu yatawatazama na yatakapoona matendo umeyafanya, mahali umewafikisha, vitu umewapatia, stabilite umewawekea, wawe katika kustaajabu. Kwa jina la Yesu, siku ya pili ya mwaka, wengi leo waanje kushuhudia. Najua wengine wameshuhudia tukifunga mwaka. Baba, leo waanje kushuhudia. Kwa nafasi ya kwanza, neema naiomba kila mtu amesema shida yangu aibadilishe leo, aisahau katika maisha yake. Milima ambayo imesimama juu yao, milima ambayo imesimama mbele yao na imefunga macho yao kutokuona makubwa ya mbinguni, acha Bwana milima uiangushe, uisambaze, uitoshe juu yao, na waone raha ya kukutumainia wewe. Wanaojigunja sababu wamekosewa hiki na kile, watoke hapa na furaha kama Hana alivyoshuka Shilo akatoka na furaha, uso imebadilika. Waende wakiwa wamepokea muujiza kwa jina la Yesu. Amen.